desired impact point, na hapa tunamwona jump master akiteremka kabisa kwa umaridadi, akitumia ujuzi wa hali ya juu alionao kwa utaratibu, ustadi mkubwa, anashuka mahali hapa. Jump master anayepeperusha bendera ya taifa, Paratroopers Joseph Mnai. Joseph Mnai. Naomba wananchi tutulie tafadhali. Wanakuja vizuri kabisa kama nilivyosema hapo awali, ikiwa ni bendera ambazo zinaweza kusalia hewani. Hapa inayoteremka kwa sasa ikiwa ni bendera ya majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya inayopeperushwa naye Senior Sergeant John Njoroge, anatua kwa umaridadi kabisa. Makofi mazuri. Asanteni. Bendera ya tatu inayopeperushwa hivi sasa ni bendera ya jeshi letu la nchi kavu ikipeperushwa naye Sergeant John Pide. Bendera ya jeshi letu ikipeperushwa na Kopjera hiyo anaitwa Komari kabisa mahali hapa. Tuongeze na kwa wananchi tafadhali. Zinasalia bendera